Makonda amwaga machozi hadharani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda leo Novemba 4, 2018 amefanya sala maalum yenye lengo la kuweka maovu yanayoendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sala hiyo ilifanyika katika kanisa la Efata jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa ametoa chozi mbele ya waumini wa kanisa hilo alipopewa nafasi ya kuongea juu ya mambo yanayoendelea katika mkoa wake. Alasi Makonda amesema kuwa anahuzunishwa na maovu yanayoendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwani kila kona wamejaa mateja, shoga na kila aina ya uchafu, jambo ambalo linahitaji nguvu kubwa kukemewa na kila mtu. Akizungumza kanisani hapo, Makonda amesema viongozi wengi tunabaki kusimamia vifungu vya sheria vilivyo kwenye vitabu na katiba, kusahau kuna Mungu. Akiangalia katika mkoa wa Dar es Salaam, namba moja anamuona Makonda, anaona mashoga wamezagaa, madanguo mateja wamejaa. Unafikiri Mungu anaweza kuwa na furaha na mimi? Alisema Makonda. Sheria ipo lakini watu hawaiangalii. Neno la Mungu halienei kama yanavyoenea madanguo na ba. Watu wanao muda wa kufanya uzinzi lakini hawana muda wa kumwabudu Mungu. Haya ndio maneno aliyoongea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mengine mengi usahau kubonyeza subscribe kisha ubonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.